want peace. I want problems. Kwenye ushago mnateseka. Kwenye hamuna choo. Munaoga na gunia. Mlango wa choo ni gunia. Na kazi yako kuna Nairobi ni wasichana na kutufungia vitambaa kwa kichwa kama tu wazimu. Eh? Yaani tu unapaka di nywele color blue. Sasa inakusaidia na nini? Nguvu uko nayo kupaka nywele color blue. Usipeleke ushago hata ujenge na mamako nyumba. Ubaye hata mamako gari. Eh? Na kutuvalia mavesi za ten bob. Na sweatpants. Ni kama unaenda kulala. Kwani umekuja town? Eh? Kwani naongelea ama? Mimi na kuongelea big man. Wewe umeweka vita oni. Cheki, shukrani kwa shughuli yako bana. Ni kama phone call yangu imeenda through kwako but usijali sio ndo naongelea. Bro, tako sana hapa saa hii. Si utafute pesa ukishinda umeanza kunyembea tako sana. Eh? Kwenye mnateseka. Unaona unaongea nendo unamwambia kumtako sana. Nini ba bro? Acha mtu. Nini ba bro? Ndani mimi nakuguya bro. Ndani mimi nakuongelea bro. Utafuta pesa wazi. Bro acha na mimi. Utafuta pesa ufanye na maendeleo. Acha kunisumbua hapa hivi. Bro acha na mimi. Sawa. Nenda huko. Nini? Iko mingu kwa maneno. Ama juko na runga kufuja na hiyo ngoo yako yawe. Kufuja na runga yangu bro. Bude usinite bude mimi baba yako. Acha kunishika. Wewe ni mwata wewe ni Masai. Oh, tatizo yangu sawa. Sawa. Acha na mimi bro. Nimekosea nini? Tafuta pesa kushinda kuja kaa hapa hivi kwa street kama mjinga. Oya. Mimi sikugui bro. Hizi manywele unapaka nywele ya blue. Kichwa kubwa wewe. Nini mba mzae? Nini mba? Nini?